Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman, Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Ana Makinda, Mheshimiwa Majaji wa Rufani, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Judge Frederick Werema, majaji wakuu wastaafu Mheshimiwa Barnabas Samata, Mheshimiwa Agustino na Mheshimiwa Agustino Ramadhani, nitumie fursa hii pia kutambua uwepo wake Speaker mstaafu Mheshimiwa Pius Msekwa, Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Selina Kombali, Mheshimiwa Jaji Kiongozi Mheshimiwa Fakili Junu, Mheshimiwa Majaji wa Mahakama Kuu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Sheria Bwana Olga Mwaiki, Kaimu Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Saidi Mek Sarik, mabalozi, viongozi wa siasa wa vyama vya siasa, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, waheshimiwa mahakimu wa ngazi zote na mawakili wa serikali, rais wa chama cha mawakili, mawakili wote wa kujitegemea, mabibi na mabwana, protokali imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuichambua protokali ndefu ambayo inaunganisha, na ni protokali ngumu kutamka kwa sababu inaunganisha vyombo vyote vitatu vya dola, nitaomba waniwie radhi wataalamu wa kuchambua kama nimeiparanganisha, lakini ni kwa nia nzuri tu ya kuboresha siku ya leo, siku ya sheria nchini. Maudhui ya siku ya leo ni umuhimu wa elimu kuhusu mahakama kama hatua ya msingi ya utatuzi wa migogoro katika jamii. Shughuli kubwa ya msingi, naomba niwarejeshe mgeni rasmi kwenye ratiba, tuanze na shughuli muhimu ya sala na dua. Nichukue fursa hii kumkaribisha Mufti Sheikh Mkuu au mwakilishi wa Mufti Sheikh Mkuu aweze kutuanzishia dua. Karibu Sheikh Abu Bakar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbatihi ajma'in. Mwenyezi Mungu wewe ambaye
uliomba viumbe wote kwa fadhila zako, lakini imefanya mwanadamu kuwa kiumbe bora kuliko kiumbe yote. Ukampa uhuru wa kujitawalia mambo yake, uhuru ambao hukumpa yeyote katika viumbe wako, na ukampa uchaguzi wa anachokitaka, na ukampa utashi pia. Umemfadhilisha juu ya viumbe wote, ukampa uwezo wa kuutawala ulimwengu na kusimamia sheria. Kwa ujuzi wako, ewe Mola wetu wa haki, umemfanya binadamu kuwa msimamizi wa haki na uadilifu, na kuzuia dhulma na batil baina yao. Hivyo ukamfanya mwanadamu kuwa na akili na ujuzi wa kuanzisha vyombo vinavyoitwa mahakama na vyombo vingine vya sheria ili visimamie